Sawa. Leo tutaendelea kuangalia jinsi hizo biti zinakuwa represented au bit represent everything. Tutaangalia jinsi gani chochote tunachokifahamu, data yoyote, format tunayofahamu ya kompyuta inawezaje kuwa represented na bits. Sawa? Tuliangalia namba. Sawa? Namba yoyote inaweza kuwa present. Kwa mfano hapa tano inaweza kuwa presented katika format hii. Sawa? Tano hii hapa, sorry. Tano inaweza kuwa represented. Ingawa huyu ametumia 8 bit. 8 bit maana yake 1 2 3 4 5 6 7 8. Sawa? Ingawa tunaweza kaishia hapa. Kwenye 8 bit maana yake unaongeza sehemu ambazo hazina sifuri, unaongeza sifuri mbele. Unaelewa? Umenifahamu mpaka hapo ninapozungumzia 8 bit. Kwa mfano namba 5, tungesema tuionyeshe namba 5, sawa? Namba 5 tuseme tuionyeshe kigawa kwa 2 namba 5 inaingia ngapi? Inaingia 2, maana tunapata 4, sawa? Tukitoa inabaki ngapi? 1, sawa? Kigawanya kwa 2 inaingia 1, inakuwa 2, tukitoa inakuwa ngapi? 0, sawa? Kigawanya kwa 2 inaingia 0, 0 inakuwa ngapi? 1. Kwa tukianza chini na juu tunapata ni 1 0 1. Hiyo ni ngapi? Ni namba 5, sawa? Kwa hiyo tukirudi huku unakuja kuona kabisa kwamba namba 5 ni 1 0 1. Lakini kwa kuwa hii inakuwa presented kwenye 8 bit, kwa hiyo ni ya kwanza, pili, ya tatu, naongeza sifuri huko mbele, sawa? Zifike kwa 1 2 5 5. Kama ukitaka urepresent kwenye biti ya 8, sawa? Umeelewa? 8 ni sifuri tu. So kwa mfano kama hapa hii kwenye yenyewe inaishia hapa, lakini kwenye bit 8 bit kubwa ya 8 ambayo tumesema ndio kubwa 256, sawa? Tunaongeza sifuri mbele. Ndio unaona hapa imekuja ngapi? Imekuja ya. Kwa hiyo ndio hapa unaona tunaongeza hapo mbele. 10 unajua jinsi ya kuconvert sasa hivi. 10 ukiconvert itakuja tu hii 10 sawa? Shaelewa. Ili kama tunaishia hapa, tunaishia kwa hapa. Kwenye 4 bit tunaishia, ungekata hapa. Lakini kwenye 8 bit tunaongeza sifuri nyingine mbele. Sawa? Hiyo ni namba. Sisi how we present number. Haya, tukienda kwenye character. Character ni herufi, sawa? Character ni nini? Ni herufi. Tuna herufi A, tuna A, B, C, D mpaka kwenda mbele huko, sawa? Kwa hiyo character ni ukiondoa symbol yote tofauti na namba, toa 0 mpaka 9, ukiondoa nyingine zote zilizobakia tunaziita character. Sawa? Sasa hizo character zina map yake, nitakuoneshea mbele. Kwa mfano A ina mapiwa na 65, namba 65. Kwa 65 ukibadilisha kwenda kwenye binary ya A ni hapa. Unaelewa? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kompyuta ina mapi na 65. Namba 65 ni sawasawa na A. Sawa? Kwa hiyo herufi A, capital A ina mapu na namba 65. Kwa inabidi ubadilishe 65 kwenda kwenye binary. Kwa 65 kwenda binary, twende hapo sasa. Gawanya kwa 2 inakuja ngapi ndugu yangu? Sasa hivi shaelewa, inakuja 3. Sawa? Inakuja 2, inakuwa 34, inakuwa ni 64, sio? Ukitoa 1 inabaki 1. Tunaenda tena hapo 2. Tunagawanya kwa 2 inakuwa 16. Imeingia bila kubaki. Kwa hiyo ni 16 inakuwa ni 32. 32 kutoa 32 inakuwa ni 0. Sawa?
Tunaenda kugawanya tena, gawanya kwa mbili, inaingia 8 bila kubaki. Kwa hiyo ni 16, toa 16 inabaki 0. Sawa? Tunagawanya kwa ngapi? Kwa mbili, inaingia 4 bila kubaki. Kwa hiyo ni 8. 8 kutoa 8 inabaki ngapi? 0. Tunagawanya kwa mbili, inaingia 2 bila kubaki, inakuwa ni 4. 4 kutoa 4 inabaki ngapi? 0. Tunagawanya kwa ngapi? Kwa mbili, inaingia 1. Hii nayo inakuwa ni 2, si ndivyo? Inakuwa 0. Hii tunaigawanya kwa mbili, tumesema gawanya kwa mbili inakuwa ni 0. Kwa 0 ya hapa inakuwa ni 1. Kwa maana yake hapa ni tukianzia chini ni 1, 0 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano pale. Kwa hiyo tunasema ni 1, 0 ya kwanza, 0 ya pili, 0 ya tatu, 0 ya nne, 0 ya tano, 1. Kwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwenye 8 bit tunaongeza 0 1, tunakuwa tumemaliza 8. Sawa? Mwanzoni kwa tumemaliza 8. Kama ingekuwa ni 1 hapa hakuna haja ya kuongeza, sababu zimefikia ngapi? Zimefikia 8. Kwa hata tukirudi huku tukiangalia tunaona ni vile vile ni 1, 0 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, 1 tunaongeza 0. Umeona? Kwa hiyo hii capital A kwenye kompyuta inasoma hivi binary number. Umeshanielewa? Kwa hiyo A kwenye kompyuta inasoma hivi kwa sababu A ina mapu na 65. Imepewa namba 65. Nani amempatia namba 65? Kwenye kompyuta kuna format ya kukodi inaitwa ASCII au inaitwa ASCII au Unicode. Ni kuzichukua, kuzipatia, kuzikodi, ukiondoa 0 mpaka 9, hizi nyingine hizi A, A, T nini zote zina nini? Zina kodi yake. Sawa? Image unayoona picha yako inawakilishwa vipi? Kwa image ukiangalia definition ya image ni grid. Ninaposema grid ni vyumba vya pixel. Sawa? Kwa kila pixel ina represent a color. Kwa tunapozungumzia grid, sawa? Image ni grid. Grid ni kitu kipo kwenye mfumo huu. Kama draft, vyumba vya draft. Hii ndio grid, sawa? Kwa hiyo picha inakuwa picha ni grid, ni vyumba. Kila vyumba ni pixel. Pixel zinakaa pixel hapa, zinakaa pixel zinakaa. Yaani ile picha ya mtu ukiwekwa kwenye ukiisogelea picha paka ndani unakutana na pixel. Vyumba vidogo. Vile vyumba vina rangi. Umeona? Kwa zile rangi zile rangi ni namba. Kwa kama mfano nyeusi kama unakumbuka ni 000, sawa? Inawakilishwa kwa 255. Kwa kwenye mfumo wa 8 bit nimesema ni 256 kama unakumbuka. Kwa unakuta ikiwa full kabisa ni 111. Kwa ndio inawakilishwa hivi. Kwa sisi tunaona picha lakini kompyuta inachukua ile picha inazigawa kwenye pixel, hapo zile pixel sababu ni namba, zile namba na pixel ni namba ya rangi inaanzia 0 mpaka 255. Wewe unaelewa? Kwa kila chumba kimoja ile namba yake unaibadilisha kwenda kwenye kwenda kwenye byte. Sawa? Kwa mfano black ni 000. Sawa? Kwa hiyo ukiibadilisha utakuja kugundua kwamba 00 ukija kuibadilisha 000 ya kwanza, 0 ya pili na 0 ya tatu. Hizi 0 zote ukizibadilisha utakuta ni 0 tu, 0 ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka zifika kama kwenye 8 bit zinafika 8. Sawa? 6 8. Sawa? Kwa utashuka tena hivyo, utashuka tena hivyo.
Haya, kwenye rangi ambayo ni black, na nahisi ni black. Black ni white. White ni 2 eh, eh, yeah. Black ni 255 255 255. Sawa? Kwa hiyo 255 unabidi ubadilishe 255 kwenda kwenye binary. Unaanza kugawa kwa mbili, unashuka mpaka tulipopata. Sawa? Kwa hiyo kompyuta ndio inapofanya hivyo. Inabadilisha kwenda kwenye binary. Sawa? Audio hizi nyimbo nazo ni sound ni wave. Kwa hiyo kompyuta ina sample zile wave. Kwa hiyo ina process, microphone ina capture sound wave. Wave is sampled many times per second. Each sample is stored as the number. Kwa mwisho wa siku unakuja kupata sample rate ambayo ni 1024 stored in a binary. Kwa hiyo 1024 unaweza ukaibadilisha kwenda kwenye binary. Kwa hiyo more bytes maana yake ni more sound quality. Kwa hiyo nyimbo inakuwa na quality nzuri, maana yake imepewa bytes nyingi. Umeshanielewa? Kwa unapozidi kupunguza byte sample rate, unapopunguza ile sample ya sauti, sawa, maana yake unapunguza byte, kwa quality ya muziki inakuwa ndogo. Umeshanielewa? Kwa kila kitu kwenye computer tunacho data tunayofahamu sisi, mwisho wa siku inabadilishwa na kwenda kwenye bytes. Unaelewa? Mafaili mengine yote ni hivyo hivyo. Kwa mfano file is just a long sequence of bytes. File ni file lolote, kwa mfano lenye format ya txt, text file, ni maana yake ni makarakta ndani ya mechanic mengi. Kwa unabadilisha ile makarakta kwenda mbele, kwenda kwenye bits. Kwenye mp4 unabadilisha zile audio kwenda namba, afu unabadilisha kwenda kwenye bits. Picha hivyo hivyo, unachukua pixel data unabadilisha kwenye namba, kwenda. Sawa? Kwa hiyo kwa maana nyingine naweza tukasema kwamba bytes are just low data pattern. Sawa? They have no meaning by themselves. Zenyewe hazina maana. Ndio maana unaweza kukuta kwamba kama ukikumbuka na tulisema kwamba A, kama unakumbuka A ni 65. Sawa? Kwa maana yake ile byte ambayo kama unakumbuka byte ya 65 tuliipata kama something number fulani hivi, sawa? Hii namba kuna wakati inakuwa ni A, kuna wakati inakuwa ni 65. Kwa hiyo bits zile namba zenyewe kama zenyewe hazina maana. Zinakuwa na maana kulingana na sehemu inavyotumika. Sawa? Lakini kompyuta jinsi ilivyotengeneza ina uwezo mkubwa wa kuzichukua hizi namba na kuzifanyia manuva ili zitengeneze maana. Umeona? Kwa hiyo meaning inapewa na program ndo au context ndio inatoa maana. Unaelewa? Kwa hiyo maana inapewa na nini? Na program. Kwa hiyo tumeona A tumeibadilisha A ni 65 kwenye bits inasoma hiyo. Kwa maana yake 65 au A ina maana moja. Kwa hiyo kwenye kompyuta ukibonyeza A na kubonyeza 65, kompyuta ina interpret ni kitu kimoja. Lakini sio kitu kimoja mpaka program ikiwa na maana inakuwa ina same numbers zinafanana na bits. Lakini kwenye context fulani ile inakuwa ina maana nyingine. Kwenye context ya herufi hii namba inakuwa inamaanisha A. Kwenye context ya namba inamaanisha 65. Ndio maana zimesema hazina maana. Kwa hiyo unaona kwamba hapa as a number ni 65, meaning yake inakuwa ni namba, lakini as image hiyo namba iweze kumaanisha ni a certain color, labda ni color fulani. Namba hiyo ambayo tukirudi kwenye kwenye text ni 65 ni A. Hii namba hii binary number kwenye text ni A, kwenye namba ni 65, lakini kwenye picha inaweza ikamaanisha a pixel ni color fulani hivi, inaweza kuwa ni rangi fulani kwenye picha.
na kwenye audio inaweza kumaanisha labda ni signal fulani. Kwa hiyo hii namba hiyo unaiona binary number haina maana, maana inapewa na program tunaipatia maana, lakini inaweza kuwa ni hiyo hiyo, na wamefanya hivyo ili tusiwe na namba nyingi sana, tusiwe na namba nyingi. Namba hiyo moja inaweza ikaendelea kujitumia, inaweza ikajirudia. Unaona, ndo maana zimekuwa hazina uhusiano na nani na kitu chochote. Uhusiano unakuja application yako inapoenda. Paka hapo labda kuna swali lolote hujalinyaka? Yaani hii A kwenye mfumo wa hii format inapewa namba 65. Lakini namba 65 ukibadilisha kwenye binary inakuwa hii. Lakini inawezekana hii binary ikienda kama namba, ikibadilishwa kama namba inasoma 65. Ila ikibadilishwa kama herufi inasoma A. Hii binary. Lakini hii binary vile vile kwenye image inaweza ikawa ina maana nyingine. Binary hiyo, lakini kwenye image ikawa ina maana nyingine, labda ni rangi fulani. Umeona? Inabadilika. Kwa hiyo ndio maana hizi nyingine, yani inapoenda kwenye data format nyingine inamaanisha kitu kingine. Ndio maana hapa tukirudi tukisema kwamba hizi binary number, sawa, binary number ni hazina maana inapewa, they have no meaning by themselves, hazina maana zenyewe. Yani usizitegemee kwamba hii ina maana kwenye kompyuta, haina maana, yani zenyewe kama zenyewe hazina maana, lakini maana inapewa na program inayoexecute. Kwa program utakayoiandika wewe, kama programu yako inasoma A, hiyo program itaelewa kwamba hii namba ni A, hii binary number. Lakini hii binary number kwenye programu nyingine inaweza ikasoma 65. Sawa? Ila kwenye image inaweza ikasoma labda rangi fulani. Sawa? Na kwenye sauti labda inaweza ikasoma ni signal, labda ni mawimbi fulani ya juu au ya chini. Kwa hiyo iko hivyo. Umeona? Iko hivyo kwa sababu hatuhitaji kuwa na manamba mengi sana. Manamba yanajirudia hayo, na kujirudia kwa namba hizo zinakuwa ni vizuri sana kwenye hesabu. Sababu hesabu zake zinakuwa zinajirudia. Kwa hiyo hizi binary number are like written code without meaning. Ni kama ni namba ambazo hazina maana yoyote. Inaweza ikamaanisha A na 5 sauti. So CPU does not decide meaning. CPU does not decide meaning. Kwa meaning inadecaidiwa na nini? Na application. Hapa kuna kitu hapa nilikuwa nataka nikuoneshe. Hii link ya kwanza ilikuwa inaonyeshia hizi listi sasa za nini, za zile characters sasa. Sawa? Tulisema ukiitafuta A ni kwa A utaipata hapa 65, umeona? Kwa hiyo tutakuja kuandika Vincent sasa. Tutakuja kuitafuta Vincent. Umeelewa? Kwa hiyo V tukitafuta V iko wapi? V Vincent 86. Lakini kuna capital na small. Kwa hiyo small inapewa namba yake. Umeelewa? Kwa hiyo tukienda kwenye small hapo utaona kwamba small A ni 97. Ila big A ni capital A ni 65. Kwa hiyo inategemea Vincent unaiandikaje. Tunakuja hapa faster. Tunakuja kusema Vincent. Nimeandika kwenye tabu nyingine hiyo sijani. Nimeandika kwenye tabu, nimeandika huko sawa. Kwa hiyo tunatoka huku tunachukua tunapeleka kule, si ndio? Tunaanza na V 86 walione V kubwa 86. I kiangalia 73.
73. C 67. Hii unaiona hapa au nisogeze mbele? 69. N unaiona au nisogeze? 88. T nadhani utoiona. T inabidi nisogeze kwa huko. T iko ni 84. Eh? 88 sina. Kwa hiyo tumesema v tulipata N 78. Hebu sikie. Hebu tunaiona hapo vizuri. Tuanze na v unaona ngapi? Tumesema ni 86. V ni 86. Sawa. 73. Hai. C 67. Imekata kwako? Yaani view kwako imekata? Okay. Hii 67. Hii 69. N 78. T 84. Vincent. I tena 73. Kuna ai mwisho? Na ai mwisho. Sawa, 73. Kwa hiyo kompyuta inachukua hizi numbers. Halo? Halo? Okay, kompyuta inachukua hizi namba hizi. Sawa, kutoka kwenye hii draft au unataka kuli memorize hii draft lipo tu, watu washakaa chini wamezipatia. Kwa wanapotengeneza kompyuta wamezipatia hizo namba. Sawa? Kwa hiyo kazi yako kama muda utaangalia ni kuzibadilisha sasa hizi 86 kwenda kwenye binary, 73 kwenda kwenye binary, 64 kwenda kwenye binary mpaka mwisho wa siku utakuja kuangalia ndio utakuja kuona kwamba neno lako linaonekana vipi kwenye kompyuta. Umeelewa? Hapana. Si tumesema ni 0 na 1. Unabidi uziconvert sasa. Naenda unaconvert kuna application ya convert usio na shida iko hapa kwenye hii link ya pili, sawa? Hii link ya pili iko hapa. Kwa hiyo tuna binary kwenda kwenye text, sawa? Kwa hiyo unaweza tukachagua text kwenda binary. Sawa? Tukisema Vincent, sawa? Tukiconvert. Unaona inavyokuja? Lakini sasa angalia sasa tukichukua hii, unaona tukichukua hii na copy, maana yake nikiileta hapa chini hapa. Nikileta hapa chini. Sitaona. Kwa mwisho wa siku mzee baba ndo hii. Yaani hili ndo jina lako Vincent linavyoonekana. Kwa hiyo kazi ndio kupatia leo ukikaa huko kwako. Sawa? Ni kubadilisha majina tofauti mwanangu. Kwenda converter, zinataka converter. Hata ukiingia mtandaoni unazikuta. Kwa hiyo hii converter sawa,
itaenda. Lakini mwisho wa siku maana yake kwamba tukianza na v peke yake, kiconvert v, utaona v ni namba hii. Sawa? Na hii sasa, hii nikiconvert kwenda kwenye namba, nikichukua hii ambayo ni binary, sema binary, ni convert kwenda kwenye namba, kwenye decimal numbers. Sawa? Itasoma nini? Sorry. Converter. Sorry. Nikichukua decimal, binary kwenda decimal, nikiingiza binary number hii hapa, nikiconvert inakuwa 80 na ngapi? 86. Sorry, nikichukua v ambayo nilichukua ile v, nilichukua ipati ya v, ile v peke yake inakuwa 80 na ngapi? 86. Kwa hata nikija huku kwenye nini, inakuja kuona kwamba ni 80 na ngapi? 86. Sawa? Nasema nikirudi kwenye ile converter yetu, hii converter. Sawa? Niseme nikichagua neno kwenda binary. Sawa? Neno kwenda binary, nikisema Vincent, nikiconvert zinakuja hizi namba. Sawa? Na hii namba ya kwanza kama unakumbuka tulisema ni 86, v zile namba zilikuwa zinasema hivi. Sawa? Kwa hapa nikisema hello, my name is Joram, nikiconvert, sawa, utaona zinazidi kuwa nyingi. Yeah. Lakini vile vile nikaconvert kwenda kwenye nini? Kwenye namba decimal, namba ya kawaida. Utaziona decimal. Oh. Okay. Chukua hapa. Nikichukua neno nija convert kwenda kwenye decimal, tuangalie kama ita convert. Yeah. Imeconvert. Sijui kwa nini imeconvert kwenda kwenye binary, lakini convert kwenda kwenye nini? Kwenye decimal. Labda decimal. Toa kuna issue, lakini it just work. Sijui kwa nini ameibadilisha automatically kwenda huko, lakini inabidi ionyeshe. Kwa hiyo ndo inavyoonekanika mwisho wa siku kwenye kompyuta. Kwa hiyo tuishie hapa ili kesho tuendelee na kitu kingine au tumalizie. Yeah. Kwa yeah, in short hii nitakutumia linki hii converter, utajaribu kuconvert vile vyote kwa tunavyofanya hivi. Kama unakumbuka tukisema tunaanza na 19 kwenda kwenye binary. Ukiandika hapa 19, sawa? Convert kwenda kwenye binary inasoma hii namba kama unakumbuka. Simona ilikuwa ni 10011. Kwa hiyo tukisema 79 vile vile tukiconvert inakuja inasoma vile. Kwa hiyo unaweza kutumia hii converter kama ukiwa unafanya labda 23. Yeah. Kwa huu ni msingi kwenye programming, na huu ni msingi mkubwa sana, kwa sababu huko mbele tutakuja utakuja kujifunza vitu vingi sana kuhusu hizi namba zinavyotumika. Kwa hiyo zina msingi wake sana. Kwa hiyo in short, kesho tukiendelea na kitu kingine, ndio tunachukua muda mwingi kujifunza hizi mambo, lakini nakwambia tu ukweli kwamba hii foundation tunayoanzia hapa, huko mbele utaelewa vibaya mno. Watu wengi wanakimbia hapa, lakini
utaelewa vibaya mno, kwa sababu kwa mbele tukianza kuna vitu ukianza kuviongea unavielewa kwamba tunavimaanisha nini. Na kule na huo ndo msingi wenyewe kwenye wa kompyuta, yani programa abidi apate msingi huu ili kuendelea mbele. Kwa kusema hayo, kama una swali labda, nadhani sasa tukamaliza leo. Tushamaliza. Kesho tuna hizi programming language tulishasomaga nyuma, tunazirudia tu kwa lengo la wa kuzi atukuelezea hii language ya ni rahisi. Kwa kwenye upande wa vinamba tushamaliza, utakuta vinamba vile vya maelezo tena. Sawa. Kwa cha msingi ndio kwamba kuna input, kuna computer, kuna output. Sasa pale kwenye input kwa ndani, baba ni share na kitu kingine, si unaona vizuri hapa? Nitengeneza simulation ya computer. Hii simulation mtu akitype, kwamba nikitype Vincent, ulikuwa unaona inavyosimulate. Inavyoenti inaenda ta senti. Hiyo ndio kompyuta inafanya kazi ndani. Hapo kwa simulate jinsi gani kompyuta inafanya kazi na kuprint huku chini. Unaelewa? Kwa hiyo utaona kwamba hii ni RAM. Ukifungua hapa utaona ni simulation, tunaelezea kompyuta inavyo process data kwa ndani. Na hapa ndipo nimeweka hii concept ya taa, zile taa zinavyofanya kazi ndani, circuit zinavyofanya kazi. Umeona? Kwa nabonyeza, lakini kama unavyoona Vincent pale, neno Vincent ni 86 kama utakuja kuiona kwamba ni ikianzia hapa ni 0 1 1 ile pale, ambayo hata tukirudi kama unaona vizuri hapa ni 0 1 0 1 0 1 1 1 kwenye 8 bit, ambao hata tukirudi huku ambao ilikuwa ni 86 tukiconvert. Sawa, unakuja kuona ni kwamba ni 1 0 1 1 86 sorry. Yeah, ni 86 inasoma 1 0 1 0 1 1 0, ambapo kwenye hii ya kwetu unakuja kugundua is the same thing, sababu hizi namba ukiziona hazijafika 8, hizi ni 7. Kwa hiyo mwanzo tunaanzisha na nini, tunaweka mbele, tunaweka 0 hizi ziwe 8 digit, sawa, au 8 bits, sawa. Kwa hiyo itaanza 0 1 0 1 0 1 1 0. Tunaweka hii 8 bit ili kukamilisha 8 kukamilisha neno au kukamilisha nini. Yaani memory ina ujazo, una uwezo wa kuchukua digiti ngapi? Sawa. Kwa hiyo tunaposema 8 maana yake lazima ziwe 8 digiti 8. Kwa hiyo hapana kama ziko 7, yani hapo kuzihesabu 1 2 3 4 5 6 7. Sasa ili umalize kwenye 8 inabidi kwa mbele uongeze 0. Unaelewa? Kama ingefika hapo ndio jinsi tunapo present. Unaona? Kwa hiyo huku pia kwenye okay, kwenye hii simulation yetu, sawa, kwenye hii simulation hii V ni 86. Kwa hiyo ukiangalia hapa inaanza na 0, hapo ukaona vizuri, lakini unaona inaanza na 0 hapa. 0 1 0 1 0 1 1 0. Sawa? Kwa hiyo ndio inajaribu kama unavyoona 86, unaiona hapa 86 yetu imeipata 86. Kwa hii ni simulation kwamba kwa hiyo ndio inavyoonekana
kwenye stage ya kwanza, inatoka kwenye key matrix, inapelekwa inashuka paka inakwenda kwenye nini, kwenye kudecode kwenye CPU, inaichukua hivi inairegister, umeona, inazidi kushuka, inaenda kwenye logic gates, zile AND OR zile za anajaribu kuzifanya, umeona, kwenye RAM. Hii ndio hiyo RAM, kwenye RAM kuna space kidogo inachukuliwa, hii hapa ina store hiyo kwenye RAM, tunakuja na display v, unaelewa? Kwa hiyo tutoka hapo tukisema I inapita hivyo hivyo, inakuja I inakuja gundua ni 73, na tukija huko kwenye namba kwa 73 utakuja kuona kwamba 73 ni hii hapa, inaanzia na 0, sababu 0 1 0 0, na tukirudi huko kwenye kwetu tunakuja kuona kwamba inaanza na 0 1 0 0 hivyo. Kwa hiyo hii ni simulation, haina maana yote, sijase simulation jinsi gani ndani zinavyokuwa RAM inavyostore. Kwa RAM ina store hii hiyo, ina store hapa mpaka inamaliza. Sawa, na DC ya kwa hiyo ndio inafanya kazi hii. Lengo sio kukumbuka, tutaulizana kwenye hesabu, tutaulizana kwenye nini, tunafunguana akili. Unajua mtu aelewe exactly, unaona, sababu wewe hata ukienda kwa fundi anafungua engine, sawa, hata kikuoneshea kwamba hii ndio piston, sawa, haimaanishi kwamba ni nini, lakini utaelewa kwamba okay, kuna piston kwenye engine yangu, sawa, kuna zile plug kwenye engine yangu. Kwa hiyo unakuwa unaelewa, so kama unaendesha gari unakuwa unaelewa huko mbele huko ndani kuna vitu. Kwa hata kishokutwa akifungua mtu akikwambia kuna piston kuna shida, hata kudanganya, utakuwa unajua exactly piston ni nini inafanya nini. Kina haimaanishi kwamba ni lazima sijui ili uweze kuendesha gari ni lazima ujue, unakuwa unajua tu kwa, na ukijua unakuwa uko comfortable nadhani. Ukijua kwenye engine kuna nini, unakuwa comfortable kuendesha gari, sio? Ndio iko hivyo hivyo, nataka kujua kwamba okay, kumbe V ni sema na kitu ni moja ngapi, lakini haimaanishi kwamba kila mtu atakuwa anafikiria. Haimaanishi kwamba kila unapoendesha gari utakuwa unafikiria plug-in, utafikiria piston. Kuna siku sasa utafikiria plug kwamba utaona mlio kuna shida kwenye nini? Kwenye plug. Kwa ndio maana naona advantage ya kujua sasa vifaa vya nini vya gari. Kwenye programming ni hivyo kwamba kuna siku ukiwa unaendesha gari ukisikia mlio tofauti utajua exactly kwamba unahitaji kubadilisha kitu gani. Na hivyo hivyo kwenye programming, kuna siku ukiona vitu vinaenda tofauti utajua exactly ni sehemu gani kumeleta hitilafu fulani. Ndio maana tunajifunza hizi concept. Kwa the moment tukishazielewa tunakuwa zimetutengenezea comfort kuendelea mbele. Tunakuwa tunaelewa okay kwamba kumbe napo type recent kwenye kompyuta kumbe inafanya hivi. Kwa kompyuta sio hii recent. Kwa kompyuta inakuwa kama ina decode, inachukua recent ya keyboard inaipeleka recent ya screen. Kwa hapo katikati magic zinatokea. Ndio hizo magic nilizokuwa nazielezea. Kwa kusema hayo, next time hii convert nitakutumia, utaipata ya kesho niko najitahidi kwamba mpaka Jumaa tushamaliza na hizi introductions, tuanze sasa kuanza kukodi. Tuanze kukodi na tutaenda kwa speed sana. Kuna vitu nikikuelezea tunaona okay ni hivi, unaona. Na mara nyingi vitu ambavyo tutakuwa tunadili navyo sisi ni kwenye memory ndio itakuwa ina mata, yani memory ndio itakuwa, yani memory ndio mpango mzima katika programu. Kwa lazima ujue kwa nini memory inahitajika. Na nilikwambia kwamba programu yetu inaanzia kwenye memory, inaanzia kwenye memory na inakuwa executed. Kwa lazima tuandae memory kwa ajili ya execution ya programu yetu. Na hizo part nyingine zote za computer za programming zinahusiana na kumanage memory. Program ni memory. Kila kitu na define memory. Yaani kutengeneza program
ni kwanza na memory. Na define kwanza memory. Nitatumia kiasi fulani. Logic zangu hizi zitatumia kiasi fulani. Baada ya pale zitatumia hapa, baada ya pale zitatumia hapa. Unabidi udefine ili uweze kuutilize vizuri memory. Sababu usipoutilize vizuri memory, application yako itakuwa slow. Sababu kila kitu tumekiona kinaendelea kwenye memory. Kwa watu wanaacha kuelewa kwa sababu wanakuja kukutana, mbona application yangu ni slow? Kumbe kwenye uandishi wako wa kodi ulishindwa kumanage nini? Memory. Kwa programming is all about memory. Yes. Na humo ndani pote ni memory tu. Yes. Kama ulivyoona ni hapa katikati. Hapa katikati bado ni memory, yani it's all about memory. Kutoka Vincent ni memory tu. Nianzia V86, 80 ilikuwa ni 80 ngapi? 83, 86, ni 86 I guess. Sawa? Kutoa 86 kwenda huko mbele na nini, una spare memory. Na hii memory ukiangalia hapa kwenye RAM utakuja kuona RAM inaacha imeweka memory ya kuna some byte. Kwa hii neno Vincent sawa, au neno V imechukua kiasi fulani cha byte, unaona, kwenye memory. Sasa usipojua ku free memory, unavyoandika program free memory, application yako inaweza ikawa nzito, inaweza ika crash, inaweza kufanya nini. Hivyo tutakuja kuviona baadaye kwenye memory. Kwa maana tunajifunza sasa hivi kuvi understand. Kwa hiyo hii ni basics tu, tunafungua uelewe nini kinachotokea, lakini tunapoanza sasa kuandika program yetu tunakuja kugundua okay nini. Lakini program kwa jumla ni kuiambia ni computer kufanya. Mpaka kesho naweza kusema bye bye, ciao.